Hi darlings, leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuunganisha dread na nywele yako bila kuharibu nywele yako asilia, bila kufanya nywele yako ifungamane ikawa dread kabisa. Ni hatua rahisi na rahisi mno, unajifanyia mwenyewe nyumbani kwako au wateja wako saluni. So let us get started. Nitatumia rasta hiyo ya inaitwa rough locks kutoka kampuni ya Darling na rangi namba 1900, lakini mimi nitatumia hizo nyeusi tu kwa sababu nataka zionekane natural. So nitakachofanya tu ya kwanza, hiyo rasta imekunjwa, nataka nitumie bunda moja tu. Kwa hiyo kwenye bunda zinakuja moja kwa moja, naikata hivyo kama ambavyo unaona nakata katikati. Rasta naikata katikati ili nipate rasta nyingi zaidi. Kama nilivyokuambia, nataka nitumie bunda moja tu, packet moja ya nini? Ya rasta. Ndani kuna rasta packet moja na rasta 50. Kwa hiyo mimi ninachofanya, nitapata rasta kama 100. So kichwani kwangu nitakuwa na rasta 100 kwa sababu nataka ujazo mzuri. Na uzuri rasta ni ndefu, kwa hiyo hata ukikata still itakuwa ndefu. So naichambua hiyo rasta kule juu ambako nimekata. Nachambua, natengeneza kama vifungu vitatu, alafu nitakuwa napunguza. Nataka hivyo vifungu ambavyo navitengeneza zisiwe linene. Likiwa linene linatuna chini, linakuwa halifit kwenye nywele yako na linakuwa halieki uwiano mzuri, linakuwa limetuna mno. So nakata hicho kipande cha upande mmoja ili vile vipisi ambavyo nitakuwa navigawanyisha katika vifungu vitatu viwe viembamba, visiwe vinene. Kwa nimekata hivyo, and then naivutavuta kuichambua, then nipate vifungu vitatu viembamba, and then nitatumia sindano ya crochet kufunga. Yani mimi naitaga twitching method, nitakuonyesha nitakachokifanya. Lengo ni kutengeneza kuifanya ishikamane tena hiyo rasta, kwa sababu kumbuka tumekata. So nimepata hivyo vifungu vyangu vitatu nimegawanyisha, then natumia sindano ya crochet kama hivyo. And then nitakuwa naingiza ndani, naingiza upande mmoja na kutoa, naingiza na kutoa. Mimi naita twitching method, umeona? Hiyo inafanya rasta ndani inafungamana. Umeona, naingiza na kutoa, naingiza na kutoa. Kwa hiyo rasta ndani itafungamana. Umeona? Kwa hiyo ndio lengo letu, hicho kisema ambacho tumekata hapo chini, hapo unapona kwenye shina. Then naingiza kwa chini na vuta. Yaani lengo ni kuifungamanisha, ipate kufungamana, iungamane, isichachamae hapo kwa ndani ili isije ikachambuka. Sawa wapenzi wangu. So then naenda nayo hivyo, nitamaliza, nitafanya mpaka ikafungamana vizuri, and then lakini vile vifungu vyetu vitatu vya juu tunaviacha kama vilivyo kwa sababu tunakuja kuvitumia. Video ya leo itakuwa fupi sana, but make sure unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Kama hujaelewa, unaweza ukairudia video mara nyingi, ukaanza mwanzo, ukarudi tena, ili mradi tu uweze kuelewa, kwa sababu video ni fupi na nimeweka fupi makusudi msibalize bando zenu na pia msichoshwe na hizi video. So nitajitahidi video zinazokuja pia ziwe fupi fupi. Yeah. So naendelea namna hiyo, naendelea na hiyo. Nitawekea video ya ngozi guys. Najua mnaona nachelewa. So na hivyo vifungu vyangu vitatu hapo. And then nywele yako asilia hakikisha umeikata pia katika vifungu vitatu. Yaani unakata kama kibutu kidogodogo, alafu unakata katika vifungu vitatu. Rasta itaelekea uko mbele. Umeona nimeielekeza, nimeilazia mbele rasta yangu. Kwa vile vifungu vitatu, kila kifungu kimoja nakiambatanisha na nywele yangu asilia. Umeona, kwa cha upande wa kushoto kama hivyo, naunganisha kifungu kimoja cha upande wa kushoto na nywele yangu asilia, na huku hivyo hivyo upande wa kulia naunganisha naunganisha nywele yangu asilia na kile kirasta ambacho nimekitenganisha. So then nafusuka butu kwa kutumia nywele zangu tatu, nywele yangu asilia vile vipisi vitatu na rasta vile vipisi vitatu. Kumbuka rasta inaelekea kwa mbele kama hivyo, ili ukija kuibinjua hivi huku mbele kunaonekana hakuna mabonde. So nasuka tu kimsuko cha kawaida cha njia tatu, unahakikisha nywele zimeshikamana vizuri. Sijatumia gel, sijataka nywele ziwambe. Kumbuka ni dread, zinatakiwa zionekane more natural, lakini kama mtu anataka ziwambe, unaweza pia ukamwambisha vile vile ukaweka. Yeah. So nimesuka mpaka mwisho kama hivyo, and then umeona nikibinjua hivyo panaonekana very natural, yani inaonekana kama imeota kwenye kichwa changu, na ndicho ambacho tunakitaka leo. So kisha napitisha sindano katikati ya msuko wa rasta, and then nakuja kuvuta nywele yangu asilia. Kumbuka nywele yako ya ndani suka vikiwa vinywele vyembamba, vimesuko vyembamba, ili unakuja kuingiza kwenye hii sindano, kwenye hii rasta, inakaa vizuri katikati ya msuko. Then baada ya kuingiza, nimemaliza, nitakutumia ile twitching method kuifungamanisha tena rasta, kwa sababu unapoingiza huo msuko rasta inalegea. Mfumo wa rasta unakuwa unalegea. Then nafanya hivyo, nafikicha, unaona inarudi kama
kawaida inakuwa imefungamana. Pia unaweza kutumia sindano ya crochet kuingiza na kutoa mpaka rasta inakuwa inafungamana vizuri. That's it sweetheart, hauna cha A wala B, sijui kuongeza sijui na nini, no. Unaona rasta imekaa vizuri kama imeota kwenye kichwa changu. So yeah, na ina muonekano kama dread, you can see here, look at them. Nikitembea huko tuambia una dread ndefu, umefuga miaka mingapi? And I'm like, okay. So thank you so much for watching guys. Unaweza kuzibana katikati kwa bana mitindo yoyote, ukaweza kuosha zikinini, unaweza kwa the more unakaa nazo, the more zinaonekana more natural, the more zinakuwa more attractive. So thank you, usisahau kusubscribe na kupenda sana, and bye bye.